katika swala lililopo mezani linalohusiana na wazee kujiua. Katika akili yangu nasema kwamba ni msongo wa mawazo. Wazee wanakufa mara kwa mara kwa sababu ya kuwa na mawazo mengi yanayowakabili ndani ya vichwa vyao, ambayo mengine yanakuja bila kutegemea, mengine wanasababisha wao wenyewe. Mfano, unakuta mzee ameishazeeka miaka zaidi ya 70, zaidi ya 60, lakini anamuoa mtoto ambaye bado ni mchanga. Yaani akaisikiali kato. Wakati anapoenda naye, kumbuka wakati unapoendelea kuzeeka, nguvu za kiume zinaisha. Ni sahihi kabisa. Nguvu za kiume zinaisha. Sasa wakati au zinapungua. Wote ni vile vile. Lakini unapoendelea kupungua zile nguvu za kiume za kutembelea yule binti, yule binti anaona hujamtosha. Anakwenda katika njia nyingine ya mchepuko. Sasa akienda katika njia ya mchepuko, huyu mzee huyu aliziki kwamba mke wangu simtoshirizi. Eh? Anaanza kuwa na wivu. Sasa ukisha kuwa na wivu na yule binti anasema kwa lakini huyu mzee mbona anashindwa? Eh? Unitoshirizi. Sasa nimekwenda huko ili nitoshirizeke, na wewe unasema haiweze kani. Kwa hiyo anakwenda kumwambia utarudi saa 1, atarudi saa 4. Sasa mzee anaona kwamba hii imekuwa karaha. Na kila kumzungumzia huyu anamwambia kwa kachi. Kumbuka siku hizi kuna hata wanawake wanaombika wame zao. Ni sahihi kabisa. Akiona anataka kumwambia na huyu anampa kofi. Anakaa chini. Sasa mambo anaona kwamba hapa nilikoelekea. Na hana ushujaa wa kwenda kulalamika kwenye viongozi. Barambona bata. Sasa hilo linampa shida, anasema ni vyema basi vya dunia nikaondokane navyo. Kuondoka navyo ni kufanyaje? Basi ni kujiua. Eh? Nina ushuhuda wa kutosha, nilikuwa Kajigo nikiwa mtendaji. Kuna rafiki yangu mmoja alijiua. Lakini kujiua kwake kulitokana na mwanamke nyumbani, eh? Alipokuwa akimzungumza mwanamke analeta vya kwake, mwisho akaamua hapa basi sasa itanifanya nikuondoka duniani. Kesho yake walikuta amejiua kama. Kwa hiyo niliona ni sababu kubwa inayosababisha wazee kujiua, kwa sababu ambazo zinaweza zikatokea. Kwa mfano kama tulivyosema, mzee mmoja alikuwa akakosa ile ya kwenda hospitali, alipanda miti yeye mwenyewe, akasema kuuza miti, lakini watoto wakufanyaje? Wakakataa na mke wake. Sasa akajiuliza, miti ni ya kwangu, shamba ni la kwangu, sijakuridhisha kwa sababu sijafa. Nimesema niuze mali hii, kwa mfano madawa ambayo nimeyaweka ili yaweze kunisaidia, mmekataa. Sasa ni kwa nini naendelea kuishi? Sasa hayo mawazo yakisha mkabili sana, akaona ana jinsi, basi anaona ni kujiondoa duniani. Lakini kitu cha busara, Mwenyezi Mungu ashasema katika kitabu chake, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kujiua. Mwenye mamlaka ya kuua ni Mwenyezi Mungu pekee. Sasa yule akishafikia kwenye hatua hiyo, hatuwezi tukakataa kwamba huwezi na wewe kufikiwa, lakini sio vizuri. Naomba niishie hapo.